kama ilivyo desturi mtoto umleavyo ndivyo bana ndivyo kilichotokea kwa Bwakila kicheza na watoto wenzake yeye mkorofi korofi lakini sasa watoto wenzake hawachelewi kumpiga Bwakila yakishapigwa kidogo tu anarudi nyumbani anaojana alia yawe Bwakila nini kinachokuuliza oh sijui kuna mtu kanipiga baba tena unainuka hapo kifua mbele unajifanya wewe ndo wewe mpaka kwa wale watoto haya alokupiga hapa nani huyu hapa unafikiri mimi nauliza hapo tena funo kifuti juu ngumi mtoto watu chali kimya amsha na wewe mtoto wewe amka amsha na wewe mtoto amki mara watu wanaanza kuja huko mkudo umeua nimeua tena ongea taratibu basi jamani umeua mkude makelele anaanza kuwa mengi umeua leo nyinyi taratibu sasa kuna sheria tulieni umeua tulia wewe kaua huyo mshike mimi kicha kwa kina nivuruga sio mtoto kufa kama kufa mtoto sikasha kufa niko anafikiria jela watu wanavyosema jela ukiwa mlo unaolewa nikasema alo mimi kenda jela sio mbi cha mtu mimi kile sasa zinazidi umeua mkude nyie basi kweni serious nyinyi moja kwa moja Mungu pale kanipaa kitu mtoto alipoanguka nikamfuata hadi kwenye sikio pale dogo amka mzo ni familia amka dogo naona kidogo kafumbua jicho ukitaka niamke neno lia jipsi na mayai nikamwambia nakupigana sado la viazi na mayai 26 amka basi wewe watu wanazidi kuja ukitaka hivyo nipe 50 nitakupa laki kaela nazo vile hapo nataka uhai mtoto yule basi nikiamka hapo ukitaka nikurudishie ulivonipiga nikaona mtoto kajichanganya sasa nikamwambia sawa wewe amka vyote hivyo utavifanya shida tu amke ndoto kuamka hukuna huku puka nipiga mtama nikaona wewe moja kwa moja chini wameamsha leo sijaamka amsha na wewe kila wanapoamsha mwishoni kabisa nasikia watu kwa mbali sasa jamani huyu itabidi kuzikwa zikiwekwa bibi yake he kuzikwa tena leteni sanda jamaa unjua hawa wananipeleka kweli hawa nimekuja kuamka pale mbio zake wakaona huyu kumpata huyu wafungulie mbwa wamefukuza nikaana wasikia kwa mbali nafikiri hata wale mbwa wenyewe walisimama kwa anajiuliza yule mtu mbwa mwenzetu